Habari ya washirika bwana, sivyo? Leo nimechelewa sana. Unajua leo nilikuwa nimepanda gari na fikiri naenda huku Kangundo, kumbe nimepanda gari ya Kitorai, lakini hiyo haina shida. Hata nimepitia hapo kwa mama, huyu ni mama Karo amenituma salamu. Anasema Karo ashafika university. Leo nataka tujifunze mambo kidogo kuhusu Musa. Musa, kitabu kuna mahali Biblia inasema Musa alipozaliwa, alizaliwa katika ile nini ya ng'ombe. Musa alipozaliwa ndio huyo Musa tena akawekwa kwa kitu kingine, akaenda kwa maji. So Musa inamaanisha Musa alizaliwa kama swimmer. In other words, Musa alikuwa anajua kuswim. Wewe Murefee kuona hapa unajifanya ati unakimbia, unaambiwa Murefee don't run, unakimbia. Na ungekuwa unajua kuswim kama Musa, ungekuwa unajua kuswim kama Musa, unajua ndio maana Musa alipokataa hii mambo akaonana na Aaron. Harun naye kielele yake akameswa na samaki. Nataka kuambia Mungu anawapenda sana, tusikuje kumeswa na samaki kama Harun. Tukae tu tumetulia, tupeleke watoto wetu. Mulisema watoto wetu waende university. Watoto wetu wote waende university. Nilikuwa nimesoma, nilikuwa nawasomea kitabu. Nyinyi wenyewe mtaenda mjiangalilie, lakini ni vizuri tujifunze Musa kwa sababu nilikuwa najaribu kuimagine Musa angekuwa wakati kama huu. Tungekuwa tunamwambia Musa don't swim. Sasa hii tumekuwa sisi wote tunasema Murefee don't run. So kama kunaye mtu ako na mahitaji anawasainiwa mkono. Ah, wewe mahitaji yako kwani inakuanga kila Sunday? So leo shida ni nini? Hai, hapana. Mwingine abad. Ayayayi. Hata wewe mama Jessica. Mahitaji Musa, hapana, hiyo mimi hiyo siombei. Hiyo hapana. Unajua kuna pia watu wengine wamesoea kusumbua pasta. Otherwise tuonana hiyo Sunday nyingine, majaliwa.